Karibu sana kwa channel yangu, unaitwa Presenter Dandy Africana. Bwana, hapo awali niliweza kufafanulia kuhusu tofauti kati ya Freemason na Illuminati. Bwana, sio muda tu, bali tu yameweza kuchipuka. Kuna jamaa fulani kutoka nchini Kenya ambaye anafahamika kama Ambrose Rashie. So ni kwamba tu jamaa huyu ameweza kufafanulia watu kwenye mtandao tofauti kati ya Freemason na Illuminati, na amezuazua kwamba hisia tofauti kwa watu wakijiuliza na kuhaje kwa ni jamaa huyu yuko kwenye Freemason ama ni vipi. Haya bwana, so ni kwamba tu watu wameweza kufafanua na kujionyesha kweli kweli kwamba wanajua haya mambo tu. Ni kutoka nchini Kenya ambapo watu wameweza kupost picha tofauti ya makanisa tofauti wakisema kwamba makanisa haya yanahusishana na kundi kubwa la siri linalofahamika kama Freemason. Bwana, ni hatari kweli kweli na ni topic ama vitu ambavyo vina trend kutoka nchini Kenya, wengi wakisema kwamba inakuwaje, kwani bwana huyu Ambrose Rashie amejuaje mambo haya kuhusu Freemason? Bwana, kumbuka kwamba Freemason ni shirika ambalo linaaminika ni la siri, na kama unavyotazama ni picha tu za shirika hili ambalo kweli limeweza kushika ulimwengu mzima. Bwana, so tujajua mambo kuhusu Illuminati ama Freemason inakuwaje? Kumbuka kwamba hili ni shirika la siri ambalo tu lipo ulimwenguni, na hivyo linaaminikiwa lipo katika karibu kila nchi ya ulimwengu. Kumbuka hizi ndizo habari zinazo trendi kutoka nchini Kenya kuhusu bwana ambaye anafahamika kama Ambrose Rashie, ambaye kweli kweli ana trendi na stories zake kuhusu Freemason. Bwana, si hatuna la ziada, kwako tuachie comment kuhusu hisia yako, alafu na subscribe channel yetu kisha weka alama ya kengele.